Ok, tout le monde lifestyle, nous le tout là. Nous avons seulement nous cancelé, mais nous voulons dire, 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 nous Yarangu was only a pasta mono near Fuzamori and that Fuki that is going out the mono, accommodating that in accommodating the chisels. Chisel, because the people are pasta nabo. My other want what Fuki that is going to industry, no Zekaba would it. I'm a wooded again as to go no ye. Believe me what? Always take it. Who is pasta mono to be commenting about everything? Pulling up at a chai, but Emma community people making news. Kati mbona wapo mimi ndio single mwimbo wapo coming. Waja Friday ni mwenda stream. Man. Kati tunacho. Sasa ndio stream bazi mwa bwana. Tunacho chocolate Uganda industry of free market. Eh. Wako na sio dhani chukujisao. Chukujisao. Unja gola yaje from nowhere. Kati ni hata ndio yakora. Na kwa ingia beyond kickbox na afuka sele. Mm. Wako shit kadi wao ndio wasende chiba kwa kama ati bazi mwingine. Ah, mganda wake. Bata wako kiti. Kati mondo. Mm. Ah. Ikisoka chia gambi. Kulia tabu kile ba bana abo kuro mnyama. Mm. Yeye ni wa debate ya wiki namba. Kwa hiyo fundo na abo kile ya shiba nje ya mbala bubi. Mm. Asoka tereze kwa nyama ina kwa dabla promoting ya music. Mm. Nuwache shiba tuwa mwisi bie kuu kwa dhali. Shiba sima ye sita wangoyo shiba niko bana. Na ye. Chika nyama la ye. Mm. Si ya mlijo. Ni ye nate wale yangi weli. Mm. Nyama ya sika jipo tinga social media. Mm. Kutiyo benefana nyeba. Okay. Kwa ni shiba alifanya tia wako mkutu mwa ni pasta mwono. Together, you have many options kwa mwa yu yani follow shiba. Uwacho mwbei lako? Uwacho mwbei lako. Uwacho mwbei lako. The video atuwezu kwa video intemu. Yara ifanya social media kwa yagi nda wala. Uwacho checha jie pasta mwono mwbei ya lako kwa kupita kuchangani. Kwa hivyo kusa kwa hivyo. Na naka yamba da wakandu mga. Sika avuli joko. Ya, kati sika avuli joko. Kati juka imibia aliko. It's okay at that. You mean you got a small woman in Uganda? Consider the Richard Cola. Chinomota, Briaco, you won't make a sanguine number. I don't know for my dance or dance at Rubamani. Can you do that if you are doing a good job? Watch the gate. I was in the end of the opposition to a young group by a walk of our food. We have for me to choose. The idea would be the way of going on his own in our continent. My flicker culture after the Jesuit body. To focus on your soul. You watch the gate. Why you doing the video TZ on Uganda from Uganda one? The TZ in Temu. But what was that? I think I'm a take a man. Yeah. You know what I was saying? Do the TZ in Temu, how many videos are called? You already know what you're saying. You're already know what you're saying. You're already saying. You're already saying. Show you, yo. Come on. See, man, you're saying. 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 Fuka ditu mkite kukira kwa kugizi. Okay. Mwene sakara kuda ukebu za mwza kuchu jimbanyi. Hmm. Tenja kukura shiba kunyamba. Kwa video zengu Uganda. Zijambe ya. Kusha watoka about it at every time. Okay. Shiba cha sigara yu mnyamba la yemu. Hmm. To commenting. Ha music ya sigaringa atambula. Hmm. Watu yichi kwa lidua. So kwa mwezi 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 mwa Uganda. Hmm. Nyamba ya shiba teri. Teturuma. Mwona baya kamoro kukira kucha shiba juse nyambala. Sempa na muambala wana pasta. Na abu kwa ap Kuhusu wabu de wao kila kushipa wengine salo mgeni. Yes, katuno nyu mapekawali, unsonga shipa ni najua kile gambi bina kwa bisha. Mtu yusewa bisinga zinzi na kuli da banga banga nyoti, wewe walanga nyu, kuvira, kagua wanja ulimugano. Actually, muwanja uluchi, kuvira nga, echipo gero wako. Chibi mubano kutuna. Mwaba hindi mwondasi mibamba lukuruni. Chifu kilize. Katoni hindi mwondanti unayembala decently, unayembala bubi unji nyo. Mwende mwambala bubi. Nema achi shiba gopi nyingi progi omu. Echozo kana hindi mwetuna mnokula chini. Nora. Mwachitula mu. Sijia genda nyeyo. Mm. Kati mwondo ne sempa. Obuzibu wabwe. Omuste kizawa gire nyambala shiba umunaji wakana. No. Uzi wewe wili ku 6 pack na 1 pack. Mm. Mondo wa 1 pack. Sempa bwa mukwa sajja abakoze abakola mukumubiri. Kani zatu nuri ndaga katonaika tata nsekola chi. Mm. Tulumbagana.
era kuwaya gamba ba six pack seat baba na sente baya kumawanpa baba ni kukuza wana baba alisma yoko kuenda kubana nevi ya mbiyutu ya uke mbiyutu ebiya njiza mamu kwa yule msi ya misa nusa seba ine songa songa te nemodo goli ya ine songa ya wacha vile mbiyambo wei mtu kumango mtu ya nangu limuli yo wiwami oyo o mtu ngu limuli yo wiwami oyo o bangu ino kubangu li osoro kuba nulogira kuchintu mu bulungi nulambi actually kuba kulambika okay nti nga olaba faza lukodo walambika empisa ethics nebirala nti walabe kitambu kitambude bulungi abali nokuvaya kole ki munadini sheikh walabe kitatambula bulungi mu bagobereza abali nokukola ki okirambika tone mukole kwe mtu chendo chikirizwa waba faza oba pastor kali wale ni pastor mondo walobya ogera nga alagala kulambika songa ate balambika bosi mayo babagala okulambika na ye kakati ate sepa ensonga ye ya kumati oboli yao kapasita mondo lusa asolo kuita wo na ava kulambika na wanga akolachi nga rumba omanyi wadu wichi batu gama mudini nti omuntu obango ya gara kumula HB tofu mamufuni kia shiba vyo kula vya tisiru obango vyo kula vibite vijia tutawana utono nina avana vichi no Ubu ya gadi dekali mwe message. Ubu mutuki ongari shiba. Uli mimi mulonji tukua gareza tukorachi. Tukua njimiliza mawana fema kwa gara. Batama ya fema zukuru wa fe. Ilu tufotu da. Mubuchi? Mubulonji. Sosu kuimba no weleza shiba. Utono ni daba na shiba. Bada kwa cha kutu ya kula bako shiba. Tugu utukoi. Ata umetiwe vongwa vye. Obanga alumbie. Tiza no ya solo kudiza. Na uwa nubu mutuki ndo wana mwe message nunji. Asoko kwa mchi. The message ili una dini ogende eri omuntu kwake alambika oba okutereza naye oba olyawo mondo engeri ye gyabireetamu muganda biba bikaawa biba bifumita biba bikaawo biba bisongo so oluusi nooza oba olyawo ensonga ki abantu basobola okuba nga bamugambako nti ate oba oyiseewo kakati ate obuzibu bwa sempa nga y'omuntu balina entalo zaabwe nga mapasita ba pastors mwe ndusi baba watu katibe matira ni baba mashiki uzio te kusanga sheku nunga zala wono na ba pastor we sangu na zala wono na zala wono na ba ntwa bala beza mu industry zenja ulo buli omu olusi ya nduta yanga bali kulevo olusi yemu baba beza lawo okay na ye lebisa lebisinga ate techila bika bulungi mba na dini olwensonga tona ina ba followers aina endiga za sumba nona aina endiga za kolachi kati endiga zo zila bati mwe nga mwe tomera Chila bika chitia, chiba chifane nchila lanyo. Ntubu uli omu mochiti charimu, sempa charimu, nebimondo charimu. Uli omu mamusubila mbi ntubili, developmento, bizimba, bibulilila. So sate boku kukilashi nga beto mila. Mondo uliboti, sempa uliboti. Mintu webito, bebe kabula lanyo, mwa mfuse nuisance. Chiba techina makulu kechikolachi, kechikola. So te ata abantu awaso kutula kumeza. Akamba haka tukulichino. So te kati ate, Ati tuwa tusele kule vunti, nime pasta ato lusi, wabafunide chiba ita platform, weba itida huo. Tuwa na mwuri nanga yoke na chino, uwe mwuri nanga yoke na chino, baja kumufolo winga, enjiri ya ja kutambula. Katina uwe bafu nyo mgendo huo. Batambula na waku social media, batambula kukotisi, batambula ntigundi ya koza ya kapende, waka tema mne, waka sani, waka tambuza. Ebitu yetu na uwe bakozezi. Na uwe bakopia wa imbi, bakopie banabantu wa babulijo, So ngati mbo bantu wa jau nyo, ilami bantu hapa wewe chitibu wa echenja uwenye mchimu sosati. Na ya kati wosanga pasta ngata nsumuko otinga no mtu, obulimu question marks. Hii machia lukende wati, hii machia vumia ono. Kakati omukumilizo msugi na kona cha. Mbanyaga naku manjira wa nwenye ni, minyo tulitule kawa. So uka na pasta wa kwa muka isis. Kwa wani nari conflict? Experience jemba ina kengu, alimu kwa. Kwa wani mefuyo? Alimu kwa yabana bantu wa bani. Kwa wani alipinze mwani. Kongeshe ni kusana ikiwa. Bangasoa na yara ikiwa. Bangasoa juwa yara ikiwa. Kalipoko isisi. Waka nereka ni mbolo jimbo COVID. Chashiba deja kuwa kona. Yee kuchashiba cha ungea kiti nyambala. Before that ni shiba. Mine Uganda imi deja kutiri ex-priest. Watch the game. Mende was a child very very weak. Okay. Kurena kwa talking a shiba. Kwa shiba music wada shika tano sana. Ati angalizi wa kazanya ku TV ya zimu. Uu movie ya zimila ku TV za Nigeria. Ida Mexico, watch TV. Na ida watai tani kipo TV sana imuka kwenye misa na holiday. Tatoa kwa nguo ajira ba. Nebiari. Nebiari mubi ona. Gajaka kuhu mwalishi kwa na inekedi.
Aida Oshiba ya ino nama nama Uganda. Kati ngrena kwa taki nga Shiba soko uteze media lo. Okay. Imeni chako kusegu. Utechali inafunyo. Wale tiba nujiba singu kula mechila kwa mzanyo wa Mekisiku. Mamu sini sili zoku ikisunga. Mwali mwili na wato. Inga mami ya liwa nono muta liwa. Maripari mkuli ya bunda. Ila Shiba ya ino nama nama. Kati so before taki nga Shiba soko wa njisechini. Shiba chija muzi ngea mumu hundi yobu. Nchumunda yamba dewati. Kwa hivyo utajia kujia kutivu. Niyo naga na Shiba. Gafimuza wana jia muzi laga. Mbako li mtu yu 18 plus. Kwa hivyo kubia wa filmu bibi ya kote ni filmu ya 18 plus. Nishitege ya. Njio mbuliye TV mu Uganda. Eginda kumedia lezo kwanga kumuse kutemulia. Nishitege ya. Nao doenda taka Shiba. Okay. So kemuteleze chili. Okay. Tumusa kemuteleze chili mwe kemuneme Shiba.